Mambo vipi? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii hapa ni the Mkeka wa Mbao Show. Host wangu ni Eda. Tunazungumzia faida za mkeka wa mbao. Tumekwisha zifumua nyingi za kutosha. Tuko katika faida ya 6 sasa hivi, ambayo sijui ni ipi. Ziko nyingi sana, lakini ya 6 ni rahisi kuweka. Rahisi kuweka ama easy installation. Yes, kwa nini tunasema ni rahisi kuweka ama kwa nini tunaiweka kama faida? Sometimes unakuta unataka kuhamia kwenye nyumba haraka. Si unanielewa? Kodi yako imeisha. Unataka kuhamia kwako kama sehemu yote ile, lakini sasa ukiwaza nikiweka kitu fulani mpaka siku 5-6, lakini mkeka ambao ni rahisi kuweka. Yaani unaweza kuweka siku moja na ukamaliza, lakini pia unatumia gundi tu kuweka. Smola just tulivyoishika hivi tunaitandika. Kwa hiyo just tunailay down, yaani unaitandika kwa kutumia gundi rahisi tu, kiasi kwamba hata wewe mwenyewe nyumbani popote ulipo unaweza kuweka mwenyewe, kwa sababu wengi na wadau wetu wa mikoani, hata hapa Dar es Salaam, mtu anakuambia nitumie video, mimi naweza nikaweka. Trust me, tunatumia video, tunawapa maelekezo. Kwa sasa sisi sio yani tunauza, lakini pia tunatoa na elimu. Kwa mtu anakuambia nataka ni save some cost za installation, unajua nataka ni save nini na nini, na sisi tunaambia ndio lengo letu, kuhakikisha wewe mdau wetu unaokoa gharama. Kwa hiyo unaweza kujiwekea popote ulipo. Easy installation. Haya, tunazipataje hizi? Mtu yuko nchi nzima, unafika mpaka huko Njombe, wapi mkeka unafika? Tunafika Tanzania bara na visiwani, yani tunafika popote, na wataalamu wetu wako tayari kusafiri muda wote kuelekea sehemu yoyote, as long as tu umeweka oda yako na umepiga simu. Simu zetu ni, namba yetu ni 0747753566. Piga namba yetu ya Voda utaweza kutupata. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tusisahau tuko kidijitali. Ingia popote. Ni classic_finishers.tz. Hiyo ni Instagram, YouTube Classic Finishers, lakini kama jina ni gumu kidogo, andika tu mkeka wa mbao utatupata. Yes. Ndio jina linalotikisa mji, nchi na kwingineko, mkeka wa mbao. Hii hapa ni the Mkeka wa Mbao Show. Niko na Eda, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tunaziangalia faida za mkeka huu wa mbao. So tunakwenda katika episode nyingine, tufuate ili uweze kujua faida ya 7 na zinazoendelea.